Go make possessors of lands and money drunk with the cares of this world. Nenda kawafanye wamiliki wa ardhi na pesa walewe kwa masumbufu ya maisha haya. So you just think of, you know, those who are money, cares of this world. They are too much pressing upon us. Utagundua kwamba haya maswala ya kumiliki ardhi na pesa yana msukumo, yanaleta mkandamizo mkubwa sana juu yetu. Present the world before them in the most attractive light. Fikisha ulimwengu mbele yao katika nuru ya kuvutia sana. So you just see, I need to invest more. Kwa hiyo utaona kwamba natakiwa kuwekeza zaidi. Yes, and you know. Ndio, na unajua. This will not cause not only the loss or the perishing of this person. Hii tu sio kwamba itasababisha kukosa na upotevu wa mtu huyu. But get what will happen. Lakini sasa sikia kitakachotokea. And what is righteousness? Nini haki jamani? What is righteousness? Righteousness is obedience, isn't it? We saw David says in the book of Psalms 119:172 that I will speak of thy word, for all thy commandments are righteousness. So when we obey the law of God, the standard that is going to be used in the judgment, then we are going to be saved. But we saw we cannot offer this righteousness of ourselves, for all our righteousness are as what? Filthy rags, seasoning. But God offers us his righteousness in his Son Jesus Christ. Meaning this is the time today to accept Christ our righteousness. That is why to the Laodicean church, he says, behold, I stand at the door and knock. Christ, the Laodicean we saw, the word Laodicea means a people being judged or a people judged. And those who are undergoing the judgment, they need Christ Jesus. And Christ says, I counsel thee to buy of me gold tried in the fire that thou mayest be rich, and white raiment that thou mayest be clothed, and the shame of thy nakedness doth not appear. If we possess Christ's righteousness, if we have his character perfected in us, we cannot fear in the judgment. We can be very bold, because Christ will confess our names. He will not deny us. How? What is it? How? What is it to receive Christ's righteousness? COL 311, paragraph 3 and 4. We read this, but we want to repeat and finish. This all of us here need to have if we want to stand in the judgment of the living. We are told, she says here, the robe woven in the loom of heaven, vazi lilofumwa katika lilofumwa mbinguni, has in it not one thread of human devising, halina hata unyuzi mmoja wa ubunifu wa kibinadamu. Christ in his humanity wrought out a perfect character. Kristo katika ubinadamu wake alidhihirisha tabia kamilifu. He offers, and this character he offers to impart unto us. Na tabia hii huitoa na kuiweka kwetu. Then how do we receive Christ's character now? How do we receive his righteousness? Sasa tunapokeaje tabia yake na haki yake? We are told, tunaelezwa, when we submit ourselves to Christ, tunapojikabidhi nafsi zetu kwa Kristo, we know that's by surrender, isn't it? True repentance and consecrating ourselves, surrendering to him. Tunajua hiyo ni toba ya kweli na kuweza kujiweka wakfu. The heart is united with his heart. Moyo huunganishwa na moyo wake. The will is merged in his will. Nia inaunganishwa na nia yake.
The mind becomes one with his mind. Akili inakuwa moja na akili yake. The thoughts are brought into captivity to him. Mawazo yanawekwa chini ya uongozi wake. We live his life. Tunaishi maisha yake. And then she says, this is what it means to be clothed with the garments of his righteousness. Hii ndio maana ya kuvikwa vazi la haki yake. So to have Christ our righteousness. Kwa hiyo kuwa na Kristo means to have his mind being ours. His thoughts being our thoughts. Living his life in our daily lives. When that is our experience, Christ is formed in us the hope of glory. We can be ready to stand in the day of judgment. But the devil hates for us to stand in the day of judgment. And he has invented many things to hinder us to be ready for the judgment of the living. So let us see Satan's hindrance plan for the judgment of the living for God's people. So what is the devil planning for you and me? So that when the judgment of the living begins, you and me are going to get lost. Let us see the devil's hindrance. Wewe mipango yake sasa. Sister White tells us here in Great Controversy. Mimi nasema katika pambano kuu hapa. Page 488, paragraph 1. Kwasa huu hapo. She says, sema hapo Mama White. Satan invents unnumbered schemes. Shetani amebuni mbinu zisizohesabika. Yes. What? Unnumbered schemes. Unnumbered schemes to occupy our minds. Kuhubika akili zetu. That we may not dwell upon the very work. Ili tusiweze kutafakari kazi yenyewe, with which we ought to be acquainted, ambayo tunapaswa kuwa na uzoefu nayo. The arch deceiver hates the great truths. Mdanganyifu mkuu huchukia kweli kuu. That bring to view, ambazo huleta katika maono, an atoning sacrifice, kafara iliyotolewa. And an all-powerful mediator. Na mpatanishi mwenye uwezo wote. So the devil knows, when we understand the atoning sacrifice that Christ did on the cross, and also his work as a mediator in heaven, when we understand those, we can escape him. So he has invented unnumbered schemes to just occupy our minds, that these truths we may not understand them. So that, then she says, he knows that with him, everything depends on his diverting minds from Jesus and his truth. Kila kitu kinategemea kupindisha akili kutoka kwa Kristo na ukweli wake. So the devil knows, if we understand what is going on in heaven and what he did on Calvary, and we make that our own, he cannot stand us. So in order to make us ignorant of those truths, he has invented unnumbered schemes. Let us get these unnumbered schemes. Let us go to testimonies to ministers. Everyone who has a phone can open this. I want us to read together, then we close. Nataka tusome pamoja hii afu tunafunga. It's a bit long but we need to know it. Ni ndefu lakini nataka tuijue.
Testimonies to Ministers, page 472 to 475. The prophet of God was taken to a council that the devil was holding. And let's hear what the devil is saying and what is preparing for you and me. She says here, you can also get it from Spirit of Prophecy, Volume 4, page 337 to 340. This quotation used to be in the Great Controversy, the 1884 edition. But it was removed when it was being made for general circulation. But it's there still for God's people. She says, as the people of God approach the perils of the last days, Satan holds consultation with his angels. Shetani alifanya shauri na malaika zake. As to the most successful plan of overthrowing their faith. Mpango madhubuti wa kuweza kuangusha imani yao. Imani yao, yeah. He says, anasema, he sees that the popular churches are already lulled to sleep by its deceptive power. Anaona makanisa maarufu tayari yamelala kwa udanganyifu wake na uwezo wake. And then the next paragraph says, paragraph inayofuata inasema, 472 paragraph 2, we must watch those who are calling the attention of the people to the Sabbath of Jehovah. Ni lazima tuwashikilie wale wanaovuta umakini wa watu katika Sabato ya Yehova. Is this not God's church? Yeah, hii si kanisa la Mungu. Are these not those who are going to be judged in the judgment of the living? Yeah, hawa sio wale wanaoenda kuhukumiwa katika hukumu ya walio hai. So he says, anasema, we must watch them. Anasema ni lazima tuwe makini nao. They will lead many to see the claims of the law of God. Watawaongoza wengi kuona madai ya sheria ya Mungu. And then she says, kisha anasema, and the same light which reveals the true Sabbath, na nuru ile ile inayofunua Sabato ya kweli, reveals also the ministration of Christ in the heavenly sanctuary. Pia ufunua ukweli wa huduma ya Kristo katika patakatifu pa mbinguni. So the Sabbath truth and the sanctuary truth, we know. Kwa hiyo tunajua kwamba ukweli wa Sabato na ukweli wa patakatifu. It is when the temple of God was opened in heaven. Ni wakati hekalu la Mungu lilipofunguliwa mbinguni. Sheria ilionekana pale. The sanctuary and the law are truths that came together like this. Na patakatifu pamoja na sheria ni kweli ambazo zilikuja kwa namna hiyo. So when people understand the Sabbath, kwa hiyo watu wakielewa Sabato, they will also see that we also, the sanctuary truth is there connected. Na pia wataona kwamba ukweli wa patakatifu umeunganika pale. And then he says, kisha anasema, The same light which reveals the true Sabbath reveals also the ministration of Christ in the heavenly sanctuary. Nuru hiyo hiyo inayofunua Sabato ya kweli ufunua pia huduma ya Kristo katika patakatifu pa mbinguni. And shows that the last work for man's salvation is now going forward. Na inaonyesha kazi ya mwisho kwa wokovu wa mwanadamu sasa inaendelea. And we know the final work is the judgment work, isn't it? Na tunajua kazi ya mwisho ni kazi ya hukumu. So now he says, the devil is speaking here. Na hapa sasa shetani anazungumza. Hold the minds of the people in darkness. Shikilia akili za watu katika giza. And then she says, till that work is ended. Mpaka kazi hiyo itakapoisha. Which work is this? Kazi gani hiyo? Yes. Kazi ya hukumu. The last work for man's salvation in the heavenly sanctuary.
So the devil says, hold the minds of the people in darkness until that work is handed in the heavenly sanctuary. Kwa shetani anasema, information is closed. Shikilia akili za watu mpaka kazi hiyo iwe imekamilika katika patakatifu pa mbinguni mpaka mlango wa rehema uwe umefungwa. And we shall secure the world. Na hapo tutaupata ulimwengu. And the Sabbath and the church also. Na kanisa vile vile. Now she starts to mention the things they are going to use. Sasa anaanza kuelezea vitu ambavyo shetani na malaika zake wataenda kutumia. These are numbered schemes. Hizo mbinu ambazo hazihesabiki. So that he can, you know, make us to leave the faith. Ili atufanye tuache imani. One. Moja. We must exalt the Sabbath of our creating. Exalt the Sabbath of our creating. That is 472 paragraph 3, the first is the second sentence. Ni lazima tuikweze sabato tulio iunda sisi. Which one is that? Sunday. Because they know when Sunday is exalted, people's minds about the Sabbath and God's law will be blinded. But you already know the Sabbath. He says, we have caused it to be accepted by both worldlings and church members. Tumefanya iweze kukubalika kwa wote, walimwengu na washiriki wa kanisa. Now the church must be led to unite with the world in its support. Sasa kanisa ni lazima liongozwe kuunganika na dunia katika kuihimiza. That's the mark, the image of the beast. Hiyo ni sanamu ya mnyama. We must work by signs and wonders to blind their eyes to the truth. Ni lazima tufanye kazi kwa ishara na miujiza kupofusha macho yao wasione ukweli. Yeah, so you see all these miracles. Wewe ndio maana unaona miujiza yote. That Sunday people claim to do. Ambayo watu wa Jumapili udai kuifanya. Strengthen people with these things. Kuwaimarisha watu na mambo. But I will jump to 473 paragraph 1. Ninaenda ukurasa wa 473 paragraph ya kwanza. All of us already know the Sabbath. Ayo sote tunajua kuhusu sabato. So he says. Sasa anasema. But our principal concern is to silence this sect of Sabbath keepers. Lakini wazo letu kuu ni kuwanyamazisha, ni kunyamazisha hawa watu wanaotunza sabato. And then she says, we must excite popular indignation against them. Ni lazima tuamshe chuki dhidi yao. So this is about persecution. Hayo hii ni kuhusiana na mauaji. So they are going to persecute Sabbath keepers. Hayo wataenda kuua watunza sabato. But then they say, kisha anasema, the next paragraph 473 paragraph 2. Paragrafu inayofuata 473 paragrafu. But before proceeding to these extreme measures. Lakini kabla ya kuendelea katika hatua hizi kali of persecution, yeah, za mauaji, they say, wanasema, we must exert all our wisdom and subtlety to deceive and ensnare those who honor the true Sabbath. Ni lazima tukweze hekima yetu. Yeah. Na kwa umakini kuwadanganya na kuwaingiza katika mtego wale ambao wanatii sabato ya kweli. Then he says, kisha anasema, we can separate many from Christ by worldliness. Tutawatenga wengi toka kwa Kristo kwa kuwa walimwengu. That's why you see much worldliness has entered our church. Na ndio maana unaona hali ya kiulimwengu kwa sehemu kubwa imeingia katika kanisa. Lust and pride. Tamaa na kiburi. So these are the devil's measures. He knows these things. They will separate us from Christ. Hizo ni mbinu. When we are separated from Christ, we cannot resist him. Anajua hizo ni mbinu za shetani. Anajua zitatutenga na Kristo. Na zikitutenga, tutaweza kujiandaa. He says, they may think themselves safe. Wanaweza wakajidhania kuwa wako salama. Because they believe the truth. Kwa sababu wanaamini ukweli. But indulgence of appetite. Lakini kuendekeza uchu wa chakula. What?
Indulgence of appetite. You don't want to leave your meat. You don't want to leave your meat. The devil knows he has caught you there. But you eat too much, the devil knows he has caught you there. So he says, they may think themselves safe because they believe the truth. But indulgence of appetite or the lower passions. Lakini uendekezaji wa uchu wa chakula au tamaa za chini. So you'll see much of this things happening among us today. Utaona mengi ya haya yanatokea miongoni mwetu. Which will confuse the judgment and destroy discrimination. Ambayo yataharibu utambuzi na yatachanganya utambuzi na kuharibu uchambuzi. So when we are confused, kwa hiyo tukichanganyikiwa, you can study the sanctuary and you are not being touched. Unaweza ukajifunza patakatifu na usiguswe. You may think you believe the truth. That is what the devil says. Unaweza ukadhani kwamba unaamini ukweli, ndicho anachosema Satani. But the moment we do these things, lakini wakati unapoendekeza mambo hayo tu, our judgment will be confused. Uwezo wetu wa uchambuzi utachanganyikiwa. Even the truth itself we cannot discriminate and understand. Hata ukweli wenyewe tutaweza kuchambua na kuelewa. Then he says, kisha anasema, these ones will cause their fall. Ayo yatasababisha anguko lao. So that when Sunday is passed, ili kwamba Jumapili itakapopitishwa, the devil knows he can control your mind because it's not clear. Shetani anajua ataendesha akili yako kwa sababu si sasa. He will so confuse you. Atakuchanganya sana. Has to take Sunday without even realizing it is wrong. Utaitunza Jumapili bila hata kuona kwamba si sahihi. Another one is, nyingine ni, go make possessors of lands and money drunk with the cares of this world. Nenda kawafanye wamiliki wa ardhi na pesa walewe kwa masumbufu ya maisha haya. So you just think of, you know, those who are money, cares of this world, they are too much pressing upon us. Utagundua kwamba haya maswala ya kumiliki ardhi na pesa yana msukumo, yanaleta mkandamizo mkubwa sana juu yetu. Present the world before them in the most attractive light. Fikisha ulimwengu mbele yao katika nuru ya kuvutia sana. So you just see, I need to invest more. Kwa hiyo utaona kwamba natakiwa kuwekeza zaidi. Yes, and you know, ndio, na unajua, this will not cause not only the loss or the perishing of this person. Hii tu sio kwamba itasababisha kukosa na upotevu wa mtu huyu. But get what will happen. Lakini sasa sikia kitakachotokea. So present the world in most attractive light that they may lay up their treasures here and fix their affections upon earthly things. Kwa hiyo ufanye ulete ulimwengu mbele yao katika nuru ya kuvutia sana, ili kwamba wawekeze hazina zao hapa na kuweka upendo wao katika mambo ya dunia. We must do our utmost to prevent those who labor in God's cause from obtaining means to use against us. Ni lazima tufanye kwa uwezo wetu wote kuwazuia wale ambao wanafanya kazi ya Mungu wasiweze kupata fedha kwa ajili ya kutumia kinyume chetu. So are you getting? Na unapata hiyo. Those who have money, they have absorbed with the cares of this world, they cannot be able to give it to carry forward God's work. Kwa hiyo wale ambao wana pesa wamefyonzwa kwenye masumbufu ya dunia hii na hawawezi kutoa katika kazi ya Mungu. Shetani anajua. My ranks, anajua katika nikiwa na fedha, they cannot, you know, go ahead and carry the work as they should. Hawataweza kupeleka kazi kama wanavyopaswa. He says keep the money in our ranks. Anasema weka fedha upande wetu. The more means they obtain, kwa kadri wanavyopata fedha, the more they will injure our kingdom by taking from us our subjects. Watazidi kujeruhi ufalme wetu kwa kuwachukua watu wetu. Make them care more for money than for the building of Christ's kingdom. Wafanye wapende sana pesa kuliko kujenga ufalme wa Kristo.
and spread of the and the spread of the truths we hate. Na kusambaza kweli ambazo tunazichukia. And then she says, kisha anasema, the next paragraph. Paragraph inayofuata, aya inayofuata. Through those that have a form of godliness but no know the power. Kwa wale ambao wana mfano wa utaua lakini hawaufahamu uweza. We can gain many who would otherwise do as arm. Tutapata wengi ambao kinyume chake wange tujeruhi. So he also uses half converted believers. Kwa hiyo wanatumia waongofu walioongoka nusu nusu. So these half converted believers. Kwa hiyo waumini walioongoka nusu nusu. They compromise the truth. Wanapuuzia ukweli. When others look at them. Wakati wengine wanapowatazama. Kumbe God's claims are not so strict anyway. Kumbe madai ya Mungu hayabani kihivyo. So they also don't want to accept God's ways. Kwa hiyo pia hawakubali kufuata njia za Mungu. So people just remain in their sleep. Kwa hiyo watu wanabaki katika usingizi. You preach about the need of health reform? Unahubiri kuhusu hitaji la matengenezo ya afya? No. White meat is okay. Anyway, she was speaking of her days. Unajua nyama nyeupe angalau ina unafuu. Alikuwa anazungumzia siku zake. People are okay. Alafu watu wanasema hiyo safi. Alert to the truth. Kwa hiyo wengi wanaachana na ukweli. She says. Anasema Those of this class who are apt and intelligent will serve as decoys to draw others into our snares. Wale wa tabaka hili ambao wanaonekana ni wenye akili watatumika kama mawakala wa kuwavuta wengine katika mitego yetu. Yes. Then she says this in the next sentence we will thus lead them to conclude that the requirements of Christ are less strict than they once believed. Kwa hiyo tutawaongoza kufikiria kwamba mahitaji ya Kristo, the requirements of Christ. Okay, kwa hiyo tutawaongoza kuhitimisha kwamba madai ya Kristo, matakwa ya Kristo hayabani sana kama walivyofikiria hapo mwanzo. And that by conformity to the world. Na hivyo kwa kuendana na ulimwengu. They would exert a greater influence with worldlings. Wataleta msukumo mkubwa sana pamoja na walimwengu. So they tell, don't be too extreme, don't be too extreme. Kwa hiyo wanasema msiwe mnapitiliza sana. Because we will not reach the world. Kwa sababu hatutaweza kufikia ulimwengu. You have to go down to the people. Unatakiwa uendane na watu. But when you do that. Lakini ukifanya hivyo. You separate from Christ. Unajitenga na Kristo. And your fall is sure. Na anguko lako ni hakika. That's why many when you want to make a radical decision. Kwa hiyo ndio maana wengi wanapotaka kufanya msimamo thabiti. Send you these ones. Shetani atawatuma watu hao. To try and tell you. Wakatajaribu kukuambia kwamba unapitiliza sana. Then when you go back to their standard. Na unaporudi katika kiwango chao. You do not meet Christ's mind. Haukutani na akili ya Kristo. You become his prey. Unakuwa ni adui wa judgment. Na inapofika wakati wa hukumu you are found wanting. Utaonekana umepungua. I will finish. Ninamalizia. He says the next paragraph. Aya inayofuata. She says until the great decisive blow shall be struck our efforts against commandment keepers must be untiring. Mpaka maamuzi ya mwisho yatakapofanyika juhudi zetu dhidi ya watunza amri za Mungu lazima ziwe si za kukata tamaa. Then she says we must be present at all their gatherings. Ni lazima tuwepo katika mikusanyiko yao yote. Are you getting even here there? Yeah. We must be present at all their gatherings. Ni lazima tuwepo katika mikusanyiko yao yote. In their large meetings especially our cause will suffer much. Katika mikutano yao mikubwa hususan kazi yetu itapata shida sana. We must exercise great vigilance. Ni lazima tufanye mazoezi kwa juhudi
kubwa kwa kukesha, and employ all our seductive arts to prevent souls, na kutumia sanaa zetu zote za udanganyifu kuzuia roho from hearing the truth and becoming impressed by it, kutoka zisiweze kusikia ukweli na kuguswa nao. In great controversy she says, katika pambano kuwa anasema, when the preacher is making the sermon, wakati mhubiri anapoandaa somo, and the devil sees that topic is going to help so and so, na nao shetani anaona mada ile itaenda kumsaidia fulani na fulani, and so some business to do, kwa hiyo atampa fulani na fulani shughuli ya kufanya, something to ensure they don't get what the preacher is preaching and be impressed, au kitu fulani ambacho kita fanya wasisikie anachohubiri mhubiri. So as time goes by, you are just there in your easy chair. Kwa hiyo kwa kadri muda unavyoenda uko pale umekaa tu, wakati siku ya hukumu inapokaribia. The last ones she says, mwisho anasema, he says, I will have upon the ground as many agents holding false doctrines mingled with just enough truth to deceive souls. Nitakuwa katika nchi na mawakala wangu wengi wanaoshikilia mafundisho ya uongo ya ambayo yamechanganywa na ukweli wa kutosha tu kuweza kudanganya roho. That's why you see in Adventism now, na ndio maana unaona katika Adventista sasa, many doctrines are there, mafundisho mengi yako to occupy our attention, kuweza kuchukua umakini wetu. Tuangi over many things that are not important. Tuanze kuvutana kwenye mambo mengi ambayo sio ya muhimu. Until when the judgment calls our name, ili pale katika hukumu majina yetu yanapoitwa, we are found wanting. Waonekane so wamefungua. So when was Christ born? Kwa hiyo tunaanza kubishana Yesu alizaliwa lini tokea umbele. Is he an eternal being or he was born at some point? Au ni kiumbe wa milele au alizaliwa the Holy Spirit. Kuhusu Roho Mtakatifu. And so we just reason and we do all these things. Kwa hiyo tunaanza kufikiria kuhusu haya yote. The sanctuary and the truth we need to understand. Hatuelewi patakatifu na ukweli tunatakiwa kuelewa. When that day will come, na siku ile itakapokuja, you have not sanctified your soul. Haujaitakasa roho yako. The balances and found wanting. Utapimwa katika mizani na utaonekana umefungwa. So the devil brings side issues. Kwa hiyo shetani analeta makando kando. The carnal nature likes false doctrines. Na asili ya kibinadamu inapenda mafundisho ya uongo. Because the Bible says sanctify them through thy truth. Kwa sababu Biblia inasema watakase kwa kweli yako. True doctrines will sanctify. Mafundisho ya kweli yatatakasa. So false doctrines will do the opposite. Kwa hiyo mafundisho ya uongo yatafanya kinyume. They will just exalt the old man. Yatakweza utu wa kale. I have seen people with false doctrines. Nimeona watu wakiwa na mafundisho ya uongo. You cannot even, you know, try to speak with them as a brother. Hauwezi hata ukajaribu kuzungumza naye kama ndugu. They will, you know, put you down until you feel they know more than you. Watakuweka chini mpaka uone wanajua kuliko wewe. They are zealous to advocate these things. Na wana shauku kushuhudia mambo haya. To make you think you are getting lost. Kufanya ufikirie kwamba unapotea. But those are things to make us depart from what we need to know now. Lakini hayo ni mambo ya kutufanya tuondoke kwa kile tunachopaswa kujua sasa. Devil, kama ukijua mitego ya shetani, you know what to do. Utajua cha kufanya. I will finish. Ninamalizia. Yeah. He says, anasema, we must cause destruction and division. Ni lazima tulete mafarakano na utengano. There is no year like this year where there have been this in Adventist history, just here in Africa. Katika historia nzima ya Adventista, wakati huu hilo ndio limetokea sana, makanisa makubwa. Policemen have to intervene. Watu hawa ni lazima waweze kuingilia. These are the strategies of the devil. Hizi ni mbinu za shetani. When we see them in the church, tunapoyaona katika kanisa, we have to know the person behind them. Tunapaswa kuweza kujua mtu anayesimama nyuma yake. We must destroy the anxiety for their own souls. Ni lazima tuweze kuharibu wasiwasi dhidi ya roho zao. So
You will just look at so and so. Kwa hiyo utaangalia mtu fulani na fulani tu. And lead them to criticize, to judge, to accuse and condemn one another. Kwa hiyo tuwaongoze kuweza kukosoa, kuhukumu wengine. Criticize, to judge. Na kuwalaumu wengine. Criticize, judge, you know, and condemn others. Tuwaongoze kuweza kukosoa, kuhukumu, pamoja na kulaumu wengine. That's why be careful of people who also, every preaching they make is about what so and so did. Are we understanding that? You just see so and so is really apostatizing. What about you? Do you have anxiety for your own soul? Unaona, if he's lost, unaona mtu, unaona mtu fulani huyu anapotea, lakini vipi kuhusu roho yako? Kwani roho yake inakuhusu? Hauko makini na roho yako. That's why even in present truth, many are, you know, bold on doing this. Not that we do not have, we have to pally the error, but we have to be criticized of the message. Hata katika ukweli wa leo wengi wapo katika hilo. Haimaanishi kwamba tupuuzie maovu, lakini tunatakiwa kuwa makini na roho zetu. We just want to criticize and condemn and judge other people. Tunataka tu kuweza kukosoa na kuhukumu na we follow. Tunaendelea kufuata makosa yao, tunafuatilia. Tukiwa na roho hiyo, you always think you are good. Mara zote utajiona uko sahihi. Are you understanding that? Unaelewa sasa? Because they are doing worse than you are doing. Kwa sababu wanafanya vibaya kuliko wewe unaofanya. But you have no anxiety for your own soul. Lakini hauna umakini kwa roho yako. So you'll just know how so and so is fallen. Kwa hiyo utajua fulani ameanguka, fulani ameanguka. How they have really many faults. Na unaona wana makosa mengi kiasi gani? But you, lakini wewe don't think about yourself. Haufikiri kuhusu roho yako. Says to cherish selfishness and enmity. Kukuza, kuimarisha ubinafsi na uadui. For this sins God banished us from his presence. Kwa mambo haya Mungu alituondoa kutoka katika uwepo wake. And all who follow our example. Na wale wote ambao wanafuata mfano wetu will meet a similar fate. Watakutana na matokeo hayo hayo. They criticize and judge God, isn't it? Watamkosoa na kumhukumu Mungu. The Bible says, "For we are not ignorant of his devices." Biblia inasema hatupaswi kuwa wajinga kwa mbinu zake. We have seen them. Tumeziona. Let us be careful. Hebu tuwe makini. To not to be deceived like Eve. Tusidanganywe kama Eva. Let not the enemy make us to depart from the simplicity of our faith. Hebu shetani asitufanye tuondoke katika urahisi wa imani yetu. Anxiety for our own souls. Hebu tuwe na shauku kwa roho zetu. Let us start looking to Christ. Tuanze kumtazama Kristo. And to see his righteousness. Na kuona haki yake. We will see our vileness. Tutaona uovu wetu. And the need to be like him. Na hitaji la kuwa kama yeye. This is our daily experience. Kama huu ndio uzoefu wetu wa kila siku. We are getting ready for the judgment of the living. Tutakuwa tunajiandaa kwa hukumu ya walio hai. They cover everyone. Haya mambo yote yanamhusu kila mtu. And if we are not careful. Kama hatuko makini. One of these may make us to go astray. Mmoja wapo la haya anaweza akatufanya tutange mbali. So may God help us. Ee Bwana atusaidie. To start occupying the position we need to occupy. Tuanze kushikilia nafasi tunazopaswa kushikilia. Position will close. Hivi punde rehema itafungwa. But before that the judgment of believers. Lakini kabla ya hilo hukumu ya walio hai. And if he has made us through this. Na kama ametufanya tuwe katika haya. Not to be aware of what is happening in heaven. Tusiwe makini na kile kinachoendelea mbinguni. We are going to be lost. Tunaenda kupotea. Let us have a word of prayer. Amen. We are praying. Father in heaven, you love us so much. That is why you will record us to us what happens in Satan's secret chamber. That as Elisha used to warn the king of Israel, we may also know what the devil plans for us and be wise betimes. Help us
to live the truth in our lives. Clothe us with the wedding garment. May we experience Christ our righteousness to be ready for the judgment of the living. Because the signs of the times, they tell us that these things are near. Help us know that our hearts be overcharged with surfeiting and drunkenness and the cares of this world, and so that day catch us as a thief. But help us daily to labor diligently like the wise servant, giving bread in due season, ready to do what the master bids us to do, that we may be able to stand. Continue to bless our studies. In Christ's name we pray. Amen. Amen.